hiyo kipawa kile baada ya kupewa hakufahamu ni namna gani ya kukitumia kwa sababu bado alikuwa katika ulimwengu wa giza. Kwa hiyo kipawa kile kilitumika katika ulimwengu wa giza. Ni akili ya kimungu anajua nilichokichagua ni sahihi. Ila asiye na akili ya kimungu na akili ya kishetani anaona nimekosea. Anaona umepotea. Ni kutokana na pia na kashikashi ambazo umekutana nazo katika muziki wa Bongo Flava ikiwemo ajali. Mapenzi ya Mungu ni kwamba kipawa alichompa mtu kitumike kutimiza kusudi alilomwombea kufanya. Lakini Mungu huyu pia hawezi kutunyang'anya na wala hawezi kutupangia namna gani tutumie hivyo vipawa, kwa sababu neno la Mungu linasema karama ya Mungu haina majuto. Hii imeonekana wazi kwa wasanii ama waigizaji wa Bongo Movie. Tumeona dhahiri kwamba wanatumia vipawa vyao kinyume na kile Mungu alichokusudia. Na hii imekuwa dhahiri kwa mtumishi wa Mungu Pastor Joseph Mapunda aka QJ, na leo hii tuko naye atatuambia ni namna gani aliweza kutoka kutumia kipawa cha Mungu kwenye kuimba muziki ya Bongo Flava mpaka sasa anamtumikia Mungu kwenye kuimba nyimbo za Injili. Pastor QJ, karibu sana. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Habari ya uzima? Namshukuru Mungu ni mzima wa afya. Naendelea kukua na kukomaa katika ulimwengu wa kiroho. Sawa sawa. Hebu tuambie, watu wanataka kujua QJ ni nani na kwa nini QJ? QJ ni mtoto wa kwanza katika familia ya Mr. Kevin Joseph Mapunda. Lakini QJ alibarikiwa kuwa na kipawa ambapo huku duniani tunasema ni talent. Kwa maana hiyo kipawa kile baada ya kupewa hakufahamu ni namna gani ya kukitumia kwa sababu bado alikuwa katika ulimwengu wa giza. Kwa hiyo kipawa kile kilitumika katika ulimwengu wa giza. Nikimaanisha kwamba kufanya muziki wa kidunia na kuweza kuwafurahisha watu. Kwa kipindi hicho nilikuwa sifahamu kwamba natakiwa nikitumie vipi kipawa changu. Sawa. Lakini baada ya kukaa na kuishi, kukutana na watu mbalimbali ikiwemo watumishi wa Mungu. Nilikuwa nikutana na watumishi wa Mungu tofauti wakawa wananiambia kipawa chako bwana, kwa wewe haipaswi sana kuimbia ulimwengu. Sababu kama ukiangalia katika Biblia huu muziki ulianza katika kizazi kile cha mwanzo cha Adam na Hawa, ambapo kuna mtoto wa Adam mmoja wapo alikuwa ni Kaini. Kaini alikuja akazaa watoto, ndipo wakaanzisha huu muziki wa kidunia, ambapo baba yao alikuwa anaitwa Yubali. Huyu ndio mtu ambaye alikuwa ni kizazi cha wapiga vinubi pamoja na filimbi. Kwa hiyo muziki wa kidunia ndipo ulipoanzia pale. Sawa. Lakini tunapokwenda mbele tukaja tukakutana na Seti baada ya kuzaliwa. Baada ya kuzaliwa naye akazaa watoto. Na wale watoto ndio kawa sasa wanaliitia jina la Bwana. Baada ya kuona sasa mbona machafuko na maovu yanazidi katika ulimwengu. Kwa hiyo pale ndiko kaanza kizazi cha watu ambao walimuitia jina la Bwana. Kwa hivyo basi watu wakawa wananishauri, wewe unapendezea sana kuimba muziki wa gospel. Kwa hiyo nilikuja, wakati unashauriwa hivyo wewe ulikuwa unajisikiaje ndani yako? Yaani kwamba wewe unaimba huku unajiona kabisa unafanya vizuri na watu wanakufurahia, lakini anatokea mtu mwingine anakuambia wewe ufai kuimbia huku, unafaa kuimbia huku. Ulikuwa unajisikiaje? Kwa kipindi hicho nilikuwa naona ni right kuimbia dunia. Lakini baada ya kuijua kweli ya Mungu sasa ndipo nikaanza sasa kukaa katika mstari. Kumbe mimi kipawa hiki Mungu alichonipa ni kwa ajili ya kumuimbia yeye. Lakini pia ni kuweza kuwavuta watu wengine ili kusudi watoke katika giza na kuja kumtumikia Mungu. Kwa hiyo vipawa ambavyo tumepewa kwa ajili ya kuimba sio kwa ajili ya kuwaimbia wanadamu, bali ni kwa ajili ya kumuimbia Mungu, kumtukuza yeye, kumsifu, kumwabudu ili kusudi tuweze kuifanya kazi yake. Kwa hiyo huduma hii ya kuimba inatupasa tufanye hivyo ili kusudi kumtukuza Mungu. Okay, kuimba kunapaswa kumtukuza Mungu. Sawa. Wewe uliwezaje kugundua kwamba ni mwimbaji? Awali ya yote mimi baba yangu ni musician pia. Yeye ana chombo ambacho anapenda kupiga ni gitaa pamoja na kuimba. Kwa hiyo kuimba ni kitu cha familia. So alianza kuitengeneza hii spirit ya kuimba toka nikiwa mdogo. Ambapo alikuwa yeye pamoja na binamu yake, ilikuwa kipindi cha weekend wakati wa mapumziko ya kazi. Walikuwa wakikaa yeye pamoja na binamu yake kwa wanapiga magita, basi walikuwa wananiita mimi sasa kwa sababu ni mdogo. Wananipa ile chupa ya Fanta na shilingi 1 au shilingi 5. Kwa hiyo nakuwa naburuza kwenye ile migongo ya
chupa. Nilikuwa nachukia, kumbe sikujua kwamba kuna mbegu ambayo inapandwa ndani yangu. Kwa hiyo ilikuwa ni miaka ya 90 kuja kuanza sasa kushtuka kwamba na kitu ndani yangu ambacho ni muziki ni kuanzia miaka ya 98 ambapo sasa hapo nikaanza kusikiliza muziki tofauti ya kidunia. Kwa hiyo nikawa mwanafunzi wa walimu wengi. Kwa hiyo nikawa nimependa bolingo, nimependa hip hop, nimependa R&B, nimependa reggae. Yani nikawa nasikiliza muziki mingi. Na ndipo sasa lile chimbuko kuanzia mwaka wa 2000 ndipo nikaanza sasa na mimi kuanza kwa kuiga nyimbo za watu. Kwa hiyo wale watu walikuvutia ndio mpaka yani hakuna mwimbaji yeyote yule ambaye anasema amewahi kuimba muziki tukatokea from nowhere kaanza kuimba moja kwa moja, hapana. Lazima kuna mtu ambaye alimuinspire. Either kama ni kwenye gospel au kwenye secular. Lazima kuna mtu ambaye alimuinspire. Okay. Kwa hiyo mimi nilijaribu kusikiliza muziki mingi lakini nilikuwa nachanganya. Sasa baadaye nikaanza kusikiliza pia gospel. Gospel za watu kama akina Don Moe. Kuna watu South Africa anaitwa Keke. Ni watu wengi. Kwa hiyo ikaanza kunivuta. Kwa hiyo baadaye sasa kuja kuhubiriwa injili. Baada ya kuhubiriwa injili ndipo ni katika madarasa ambayo nikawa nayapitia nikajikuta kwamba kumbe mimi haikupaswa kuwa naimba muziki wa Bongo Flava, inanipasa nimwimbie Mungu. Amen. Ndio kutokea hapo kaanza kumwimbia Mungu. Ndio toka hapo sasa nikaanza kumwimbia Mungu. Okay, sawa. Kwa ulipata neema ya kuhubiriwa kwamba watu wakakwambia na ukalipokea lile neno, ukaamua kubadilika na kutokea huko ukaanza sasa kumwimbia Mungu, ukarudi upande wa kumwimbia Mungu. Ndio, na hapo ni kutokana na pia na kashikashi ambazo nakuta umekutana nazo katika muziki wa Bongo Flava, ikiwemo ajali, ikiwemo kuna vitu vingi, kuna shuhuda za unywaji wa pombe, ubadilikaji wa tabia. Kwa sababu kuna siku baba katika masomo yake pia alikuwa anatufundisha, anasema kuna mtu mmoja anaitwa Bill Graham, anasema kwamba ukipoteza mali, fedha, mke, nini, unakuwa hujapoteza kitu. Ukija ukapoteza afya, kuna kitu unakuwa umepoteza. Yes. Na cha mwisho akasema kitu ambacho utakuwa umepoteza kila kitu ni endapo tabia yako itakuwa imeharibika. Kwa hiyo pale unakuwa umepoteza kila kitu. Kwa hiyo ni namna gani basi ya kuirejesha hiyo tabia? Ni lazima upate neema ya Mungu ili kusudi hiyo tabia iweze kurejea na kukaa mahala ambapo Mungu anatakiwa akupitishe. Yani ukutane sasa na watu sahihi, alafu pia ujue kusudi lako ili kusudi uweze kutembea katika hilo kusudi na uweze kuona mafanikio ambayo yanatokana na hilo kusudi. Sawa Pastor Kiuje, tutarudi hapo kidogo. Nikuulize kitu. Kwa mfano kuna kitu ambacho mimi nakishuhudia. Yani moja kati ya madhara ama moja kati ya changamoto iliyopo kwa wasanii wa Bongo Flava ni kwamba tunaona wanatumia vile vipawa kufanya ndio vitu vya hovyo. Lakini kitu kinachonishangaza ni kwamba muziki wanayoimba always ni muziki ya matusi. Sasa nataka kujua nini agenda nyuma ya hizi nyimbo, kwa sababu ukiangalia tuna serikali, tuna wizara inayohusika na hivi vitu, lakini si kitu ambacho kinashtua mtu yoyote kwa upande huo. Yani sijawahi kuona mtu ameimba hizo matusi akafunga tukasikia kwamba labda fulani amefungiwa nyimbo zake kwa sababu kaimba matusi. Lakini ndio nyimbo ambazo zinapigwa watu wanazishangilia. Nini kiko nyuma ya hichi kitu? Yani mpaka serikali imefumbia macho kiasi kwamba ni kama ioni vile. Watu wanasema kwamba dunia imeharibika. Mimi naweza kusema kwamba dunia haijaharibika, isipokuwa watu ndo wameharibu dunia. Kwa maana hiyo tukae tukijua hapa ulimwenguni kuna shetani ndio baba wa huu ulimwengu. Kwa hiyo kuna watu pia ambao wanatumiwa na shetani ili kusudi kuweza kuharibu. Either wataingia katika mikataba na kuweza kufanya mikataba ili kusudi kwa ajili ya kuweza kufanya hivyo. Na kuna watu ambao wako serikalini hawawezi kuzuia hiyo kwa sababu pia nao ni miongoni mwa watu ambao wapo katika hiyo mikataba. So inakuwa ni ngumu. Yani mtu wa utawala fulani wa shetani au fitini tena utawala wa shetani, ni lazima Mungu awepo ndipo tuweze kukosoa na hivi vitu viweze kusimama katika mstari ambao Mungu anahitaji tutembee humo, kwamba shetani hawezi kujipinga. Kwa hiyo sasa Mungu anachohitaji ni sisi tuhubiri injili yake, watu waijue kweli, wakishaijua kweli wafundishwe na wao kusudi waweze kuwatoa watu ambao wapo katika giza. Ni hilo tu. Watu wakishajua hilo na dunia ikawa na love, unity and sharing, hakuna binadamu ambaye atakuwa na uhitaji katika dunia hii. Kwa hiyo tutatembea katika njia sahihi ya kuweza kumtukuza Mungu. Okay. Kwa hiyo ajenda kubwa ni kumtumikia shetani. Na shetani kazi zake ndio hivyo kwamba na kazi zake ndio hivyo kuja kuua, kuharibu, kuchinja. Ndio kazi za shetani. Sawa.
Unafikiri ni nini ambacho ulikuwa unakikosa wakati ukitumika sasa upande huu wa nyimbo za kidunia? Ni vitu gani ambavyo ulikuwa unavikosa ambavyo kwa sasa hivi unavipata, unafurahia na maisha kabisa? Maana tunaona kwamba wakati unatumika kule ulikuwa unaonekana kwa jamii kama mtu mwenye mafanikio, lakini wewe ukirudi, wewe kama wewe sasa ukija ukarudi nyumbani labda tuseme, ama sehemu ambayo unajikuta uko peke yako, ni kitu gani ambacho ulikuwa unakikosa ambacho kwa sasa hivi unakipata? Maisha ya muziki wa kidunia naweza kusema wengi wanaishi wana fake life, yani ni maisha ya kuact, kuigiza. Kwa maana hiyo mtu unaweza kumuona anaishi maisha ukasema kwamba anaishi maisha mazuri, kumbe anaishi maisha ambayo ni magumu, yanamnyima uhuru. Okay. Nakumbuka katika baadhi ya interviews ambazo nishawahi kufanya nikasema QJ kama QJ ama Joseph. Kuna Joseph ambaye ni mtu ambaye anaishi nyumbani, anaweza kufanya kazi zake na kushirikiana na watu wa nyumbani kufanya 1 2 3. Lakini kuna QJ ambaye ni QJ akiwa kwenye stage, kuna mashabiki watakuwa wanahisi yule mtu yuko vizuri sana. Lakini siri ya mafanikio au ya kutokufanikiwa anayejua ni mimi mwenyewe au yule msanii yeye mwenyewe ndo anayejua. Lakini sasa kitu ambacho nimekuja kugundua, kwa Mungu kuna uhuru. Unakuwa na uwezo wa kufanya lolote. Unaweza ukawa hata usiwe na shilingi 100 mfukoni na ukatembea na ukafanya chochote. Lakini kuna msanii sasa hivi naweza nikakwambia hapa yupo, akikosa hata shilingi 5,000 ndani ya mfuko wake, hawezi kutoka kwake akasema nitembee niende sehemu fulani. Kwa sababu ya ule umaarufu. Kwa sababu ya umaarufu. Kwa sababu utahofia kwanza, nitaombwa, nitaonekanaje, na nikiombwa kama nikimwambia mtu sina atachukuliaje. Mimi kuna wakati kuna watu walikuwa wanakuja wananiambia kabisa, QJ nisaidie 5,000. Naambia sina. Mtu anambia yani msanii mkubwa hivyo unakosa hata shilingi 5,000. Unaona? Okay. Kwa hiyo sasa inakunyima uhuru. Kwa hiyo kwa Kristo Yesu tunaishi kwa uhuru. Na anakuambia ukishaijua ile kweli itakuweka huru. Nawe utakuwa huru kweli. Kwa hiyo watu wana fake life. Haitakiwi iwe hivyo. Inatakiwa tuishi maisha halisia, ule uhalisia ambao hata Kristo mwenyewe aliishi. Babake alikuwa seremala, akamsaidia kazi, akafanya kazi, na alipoanza kufanya miujiza pia watu wakaanza kusema huyu si yule mtoto wa seremala. Ameyapata wapi? Nabii pia wanasema kwamba nabii hakubaliki kwao. Okay. Kwa kuna vitu vingine ambavyo unaweza kutoka ukaenda ukafanya maajabu sehemu nyingine, watu wakakupa heshima, lakini kwenu ukakosa heshima. Wewe kwa sasa hivi kuna watu labda wanakuchukuliaje, yani wanapokuona kwamba sasa hivi uko ndani ya Yesu na unamtumikia Mungu? Wanakuchukuliaje watu? Wenye akili ya kimungu wanajua nilichokichagua ni sahihi. Ila asiye na akili ya kimungu na akili ya kishetani anaona nimekosea. Anaona umepotea. Tuje ametoka kwenye maisha mazuri, maisha ya kufeki, ameingia huko kwa Mungu. Na maisha haya na kuigiza. Yaani maisha ni haya. Ni hapa. Unaanza kufanya jambo hapa, ukinyooka hata siku unaondoka utakuwa umeacha icon. Kwa hiyo niliacha icon katika muziki wa Bongo Flava, na sasa nataka niache icon katika kumtumikia Mungu. Sawa. Kujenga vizazi vingine ambavyo vinakuja. Okay. Unafikiri kwa kipawa chako unawa inspire vipi watu ambao sasa hivi wanakutazama, labda before walikuwa wanakujua kwamba wewe ni mwanamuziki? Yaani watu wajifunze nini sasa kutoka kwako kwa hicho unachokifanya sasa hivi? Kikubwa ni kumpokea Kristo Yesu, sababu yeye ndio mwokozi wa maisha yetu, na yeye kwa kupitia Roho Mtakatifu ambaye amemweka ndani yetu, basi huyu Roho ndio anakuwa anatuongoza sisi katika kutenda yale yote ambayo ni mema. Okay. Kama ambavyo ulifanya uliokoka, kwa hiyo yeyote anayekusikiliza kwa sasa hivi unachomshauri ni kwamba aweze kumpokea Yesu Kristo. Ni kumpokea Kristo Yesu, sababu bila yeye huwezi kufanya lolote. Kwa sababu ukiangalia kitabu cha Yohana 8 mstari wa 12 anakuambia mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye hanifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Sawa. Asante QJ. So uwepo wa mwanadamu, tunasema kwamba uwepo wa mwanadamu yeyote duniani ni aidha kuwe na matokeo mawili. Moja kati ya hili mtu atajikuta huko, aidha mtu alete suluhu ama mtu alete matatizo katika jamii. So nataka kujua wewe kama wewe kuishi kwako hapa duniani ni madhara gani labda ambayo pengine yalitokea wakati ukiishi kule, maisha yale ambayo ulikuwa ukiishi mwanzo? Ni madhara gani ulijisababishia ama uliyapata wewe binafsi? Lakini pia ni madhara gani ambayo umeyasababisha kwa jamii yako, hasa jamii iliyokuwa ikikuzunguka ama taifa kwa ujumla? Hasa nitapenda kujizungumzia mimi, kwa sababu madhara nilikuja nikayapata. Nilikuja nikawa mlevi sana. Kwa maana hiyo pia ikaja
itaniletea kuvunjika kwa heshima yangu, kudharaulika, kutokuaminika. Kwa hiyo ndio maana tunasema pia, wanasema mazoea hujenga tabia, na ile tabia ikishakomaa matokeo yake inakuwa ni kawaida. Muziki wa dunia unaambatana, lazima mtu akunywe pombe, si ndio? Kuna wengine wanakunywa, kuna wengine wanavuta. Kwa hiyo kuna wengine wanajidunga madawa. Kwa hiyo lazima kuna athari fulani ambazo zitakukuta tu. Na ni kutokana na kukutana na mikumbo ya marafiki tofauti tofauti. Na nikwambie kitu kimoja pia. Unapokuwa hauna pesa au hauna umaarufu, hauwezi ukapata marafiki wengi. Ni sawa na kusema ukiwa maskini alafu ukaenda mbele ya jopo la watu ambao wamefanikiwa, upeleke wazo lako, hakuna mtu ambaye atakukubali. Ila inakuja sasa upande wa pili mwingine, kwamba unapokuwa na pesa unapata marafiki wengi kiasi cha kwamba huwezi kujua yupi ni rafiki wa kweli. Lakini ukiwa nje ya Kristo, ukiwa ndani ya Kristo, na maana utajua. Ukiwa ndani ya Kristo lazima utajua. Sasa na Kristo, unapokuwa ndani ya Kristo, si anakuletea watu. Kuna watu ambao watakuletea, huyu ni ndugu yako, huyu ni ndugu yako. Na ndugu zako ni wale wote ambao wamempokea Kristo, wanaishi katika ile kweli ya Mungu. Hao ndio ndugu zako. Kwa maana hiyo sasa kule uwezo ukatambua, kwa sababu watakuja, wanaita nini, machawa. Kwa hiyo utapata machawa wengi. Ukishakuwa na jina tu tayari machawa. Tayari machawa wengi. Bwana nimekuona. Kuna wakati pia nilikuwa napigiwa simu, nakuta mtu anakupigia simu, bwana tuko hapa bwana, unasikiza ngoma yako. Hapo ukute sasa tayari kashaka na watu kibao, wanapiga story. Unajua ule bwana, unajua QJ mwanangu, hapo umepigwa labda wimbo anausikia. Bwana unajua QJ mwanangu mimi. Ile kujionyesha kwamba anakujua sana. Watu sasa wanambishia, wakimbishia sasa anachukua simu anapiga. Bwana Q, nakwaje? Sasa utamuitikia safi, nakwaje, habari? Bwana niko na mashabiki zako hapa. Wanakukubali sana. Sasa atataka sasa uanze kuongea na mmoja baada ya mwingine, ili kusudi ajidhihirishie kule kwamba kweli QJ ni rafiki yangu. Unaona? Kwa hiyo sasa ni muhimu kutambua ni rafiki yupi ambaye anafaa. Kwa hiyo unapokuwa unamtambua Kristo, utajua rafiki zako ni wapi. Ila ukiwa haumtambui Kristo, utakuwa na marafiki wengi ambao wengine hawana faida, ambao sio watu wa hatima yako. Kwa kikubwa madhara ambayo yalitokana na huko ambako ulikuwa, ni kwamba watu wa aina zote walikuwa nakufuata, yani ambao sio sahihi. Wale watu ambao tunasema kwamba wanakuja kukula tu kwako, alafu mwisho wa siku wanaondoka. Na mwingine utakuta lengo lake ni kukutumia tu, then akisha kutumia katika kazi zake, yeye kapata faida yake fulani, then anaondoka, anadisappear. Yani ni kwamba ukishataka kujua, yani kwamba umesha anza kujanjaruka na kujua ukweli, kumbe huyu anafanya hivi, anapitia hapa, ili ndio inakuwa hivi. Ukishagundua tu, anakukatia kitu kinaitwa connection ya wale watu, kwa sababu Yesu ndo kakutambulisha kwao. Kwa maana hiyo sasa anakukatia ile connection. Hapo sasa ndipo unapokuta sasa msanii kama msanii anaanza kupata tabu, kwa sababu ile connection inakuwa imekatwa. Hata kama ni nyimbo zako ulikuwa ukipeleka radio, haziwezi kupigwa kwa kiwango kile kilichokuwa kinapigwa mwanzo, kutokana na yule mtu ana connection kubwa ambayo amekuunganisha nayo. Sawa. Hapo umezungumzia upande wako. Tuje upande wa jamii. Mimi naamini muziki yote ya Bongo Flava ni yani imebeba uharibifu kabisa. Wewe binafsi, hebu tuambie, ulisababisha uharibifu kiasi gani kwenye wakati uko kwa hiyo tasnia kwa jamii? Ni uharibifu kiasi gani ulisababisha kwa kuimba hizo nyimbo? Hususan nyimbo ambazo tulikuwa tukiimba mara nyingi zilikuwa ni za mapenzi. Kwa maana hiyo nafikiri roho ya uzinzi, nafikiri unakuwa unajua inaenda. Unaisambaza sana. Lakini sasa issue ni kwamba kwa kipindi kile sisi tulikuwa hatujaimba matusi kama yanavyoimbwa sasa hivi hadharani sana. Yani sasa hivi matusi ni waziwazi. Utasijui inama nipinda mgongo, sio nifanyeni ni inama, sio nichume tembele, sio nini. Lakini kwa kipindi kile tulikuwa tunajaribu kusitiri yale maneno. Yani kwamba kiasi cha kwamba ukipigwa wimbo wa kipindi kile ambapo unaweza kukaa na mtu mzima na ukasikiliza, lakini sasa hivi kama inapigwa katika TV station, kama mnatazama wewe na mzazi wako, either wewe unyanyuke uondoke au mzazi wako anyanyuke aondoke, kwa sababu tayari yale maadili hakuna. Kuna siku nilikuwa nimekaa napitia katika mtandao, akaonyesha hiki ni kizazi cha mwaka 80, mwaka 90, sasa hivi 2000. Sasa wakapiga mpaka 2000 labda na 50 huko, kwamba kizazi cha miaka ya ngapi huko nguo zilikuwa ni ndefu, yani mtu anavaa nguo ndefu kiasi cha kwamba huwezi kuona maungo yake.
Lakini sasa hivi mtu anapita na anakuonyesha maungo yake, au either unaweza kukuta kwenye mtandao kapiga picha. Kuna style fulani unapenda sana kutumia wanawake. Akipiga picha lazima ageuke kidogo akuonyeshe kitu fulani, anafanya kama anatazama nyuma hivi. Umeona Sasa kwa kizazi kijacho inavyoonekana ni kwamba watu watakuja kutembea uchi kabisa. So ili mtu akupende, jisitiri. Ila ukitaka utumike na usije kupata matokeo ya kile unachokitaka, acha kujisitiri. Ndicho kizazi cha sasa hivi kinakoendea huko, yani ndipo kilipo na kinakwenda kuharibika zaidi. So sisi kama sisi ambao tunamjua Kristo, inapaswa kulipigia ili kelele ili kusudi watu wasimame, wanyoke, watembee katika njia ya kumpendeza Mungu. Kwa sababu mtu hapendi sura, yani kwa mtu ambaye anamjua Mungu hapendi sura. Tabia na ile hofu yako ya kumhofu Mungu na malezi pia ambayo umeyapitia, kwamba malezi mema. Ndio maana hata Biblia inakwambia kwamba mke mwema atoka kwa Bwana na mume mwema pia atoka kwa Bwana vivyo hivyo. So utawezaje kumjua kwa kizazi hiki sasa hivi? Kama una Kristo ni ngumu. Ni ngumu sana. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kutembea katika kumjua Kristo ili kusudi tumvunie mavuno, kwa sababu anasema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Okay, asante Pastor QJ. So nataka kujua kwa sasa hivi, kwa vile umeshajitambua, umeshajipambanua, umeshajua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nini malengo yako, yani katika kumtumikia kwako Mungu? Umelenga nini hasa? Malengo yangu mimi, mission yangu ni kwa wale ndugu zangu ambao bado wapo katika giza. Nafikiri unafahamu nilitoka katika muziki wa Bongo Flava, lakini huko pia kuna wasanii wengine ambao ni waigizaji. Kuna watu ambao wanafanya matukio ambayo unaweza kukuta kwamba anakuambia labda ukisha rekodi wimbo labda twende kwa mganga au twende kwa mtu fulani ili kusudi wimbo uweze kukiki. Kwa hiyo mimi mission yangu kubwa ni kushiba neno kwanza la Mungu. Nijawe na neno, then nimuombe Roho Mtakatifu aniongoze kwa kila ambaye natakiwa kumfikia ili kusudi aweze kupata neema hii ya wokovu. Kwa sababu hiki ni kipindi cha neema ambacho tunacho. Kwa hiyo tusije tukasubiri mpaka kifike kipindi ambacho tukaanza kumlalamikia Mungu. Na inasemekana katika Biblia pia, nasema mtumikie Muumba wako siku za ujana wako, kabla zijaje zile siku ambazo ukaanza zikaja siku mbaya. Ni vizuri sana kufanya hivyo. Sawa. Kwa hiyo lengo lako hasa ni kuwafikia wale watu ambao ulikuwa upande wao huko. Kitu ambacho kusudi lako ndilo hasa kusudi lako. Kusudi langu kwa sababu nafahamu ambao yapo kule. Nafahamu vitu ambavyo wanavipitia. Kwa hiyo nikifanya hivyo najua nitakuwa nimeifanya kazi ya Mungu. Na yeye pia Mungu anakuambia kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo tunaitakiwa tuwavute kutoka kule waje huku. Nuru ni tamu. Kwa hiyo nuru ni tamu. Kwa hiyo kama wakisha kuja huku watajua huo utamu ukoje. Cause itakupa amani. Utaweza kutembea katika kumtumikia Kristo, utatembea katika makusudi yako. Na kitu ambacho pia mtu anashindwa kutambua unapokuwa katika ulimwengu ule wa giza, huwezi kutambua kusudi lako ni lipi. Kwa hiyo utajikuta unafanya hiki akiendi, unafanya kile akiendi. Yeye anakubahatisha, leo nifanye biashara hii, kesho nifanye biashara hii. Lakini ukishajua kusudi lako ni lipi, haikusumbui. Kwa sababu utafanya kwanza kwa moyo, kwa sababu kwanza kipo ndani yako na unakipenda. Kwa hiyo utaona tu matokeo. Sawa. Na maisha ndio yamefungwa huko kwenye kusudi, kwenye mtu kutambua kusudi lake. Yaani maisha ya mtu yamefungwa kwenye kutambua kusudi lake. Sawa, mimi nikushukuru sana, lakini ningetamani kujua nini unawashauri hawa watu, ama huyu mtazamaji anayekutazama sasa hivi, ama mtu yoyote ambaye bado yuko huko anatumia kipawa chake vibaya, yani kwa kumtumikia shetani baada ya kuleta faida kwenye ufalme wa Mungu. Nini ushauri wako kwa watu kama hawa? Wasifanye masikio yao kuwa, wasiwe na mioyo migumu tuseme. Cha kwanza. Cha pili, masikio yao yanaposikia injili ile ambayo inaleta toba, wampokee Kristo, kwa sababu Kristo ndio
yeye ndio tunayemtegemea katika maisha yetu. Yani pasipo yeye hauwezi kufanya lolote. Yani yeye ndio njia, kweli na uzima. Kwa hiyo tukitembea katika njia ya Yesu Kristo, tukaishi maisha yale ambayo alikuwa akiishi, hauwezi kusumbuka. Hauwezi kusumbuka kabisa. Cha kuongezea? Tumtumikie Mungu kwa nguvu zetu zote, kwa moyo wetu wote na kwa akili zetu zote. Sawa. Katika kumtumikia Kristo ni mambo gani matatu unayoyapenda? Amani, upendo, ushirikiano. Lakini pia kuna kitu kingine cha 4 nitaongeza, kuna umoja. Kwa sababu vikiwa hivi vitu vitatu vinne, umoja, upendo na ushirikiano. Ukiangalia hata katika kitabu cha Matendo 2, ile kwa mstari wa kwenye 41, unaona pale walikuwa waliishi katika vitu vyote shirika. Walimega mkate nyumba kwa nyumba, alafu wakagawana. Kuna vitu viliuzwa, hakuna mtu alikuwa na cha kwake, yani kwa hiyo walikuwa na vitu vyote shirika. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye alikuwa na uhitaji. Kwa hiyo tukitembea katika kujenga mwili wa Kristo katika hivyo vitu vitatu, sidhani kama kutakuwa na mtu ambaye ana uhitaji. Watu wanakuwa na uhitaji kwa sababu hivi vitu vitatu havipo. Watu na binafsi. Sawa. Mimi Kiuje nikushukuru sana. Asante sana kwa muda wako. Ninakushukuru sana. Wakati mwingine tukikuhitaji usisite kuja. Labda ungependa, tungetamani kujua kwamba watu watakupata kwa namna gani? Yani unapatikana kwa njia gani labda? Watu wanataka kujua Kiuje anachokifanya sasa ili waweze kumfuatilia. Tutampata wapi Kiuje? Mimi niko hapa ABC Global, makao makuu Kinzudi. Labda ningewatajia tu namba ya simu ambayo hiyo ndio ipo WhatsApp. Ukiingia hapo katika mitandao ya kijamii, sijaingia katika mitandao mingi sana niko kwenye WhatsApp na Facebook. Sawa. Namba ya kuitumia ni 0675 03 7202. Kwa hiyo ukiingia kwenye WhatsApp utanikuta. Mtazamaji, hii ni Maisha ya Kusudi. Mimi ni Mary Julius. Mtu mmoja aliwahi kusema kwamba matumizi ya kitu yasipofahamika, matumizi mabaya hayakwepeki. Kadhalika kipawa cha mtu kisipotumika vizuri, matumizi mabaya hayakwepeki. So wewe ambaye uko na kipawa chako, hakikisha unakitumia sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu ni kwamba utumie kipawa chako kutimiza kusudi lako. Asante sana, mpaka wakati mwingine. Kusudi lako, thamani yako. Shalom.